Hakika mtazamaji, bado tuko ndani ya Dell Suits mjini Bungoma. Na mtazamaji, unaweza jiuliza kwa nini tunazungumzia maswala ya soul tie. Maswala ya soul tie ni mambo ambayo yamefunga watu, haswa sana ndoa ambazo zinavunjika humu nje ni kwa sababu ya mambo kama haya. Watu hawaelewi. Wewe unaona kuna watu pale nyumbani anaona ana prefer yule boyfriend wa 1999 kuliko huyu mume wake wa sasa ambaye amekaa naye hii miaka yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule wa 1999 alimpeleka vizuri na akampatia labda service nzuri. Sasa anakumbuka ama anaanza kuona, hey, afadhali John kuliko Peter. Afadhali Kamau kuliko Otieno. Sasa vipi hapa? Pastor Sami, tulisema tulipokuwa tunaenda mapumzikoni, kuna swali ambalo tulikuwa tumesema. Je, vipi hapo tutasaidiaje hawa vijana, hawa wamama, hawa wazee hapa? Kile nitakana watazamaji wetu watu waelewe ni kwamba tunaongea kuhusu hii soul tie inadini na covenants ama maagano. Hii maagano si tu tendo lakini pia kuongea. That is why wakati unapatana na mtu wale huwa wanakatia ama unatongoza msichana ama unatongoza mwanaume unamtaka. Wakati unamuongelesha, kuna wakati msichana anakuambia nitakupea jibu. Kwa nini anasema nitaka kufikiria? Kwa sababu the moment anasema basi nimekubaliana na maneno yako. Yani amechukua mwili wake na akili zake zote amekubaliana. Na vile katika mkiwa katika mapenzi sana, vile mnaongea, zile vitu mnaongea ndizo zinaadhiri maisha yetu. Vile nasema mimi kweli, mwingine anasema kweli utaniwaje, anasema aki hata wazazi wangu wafanye namna gani. Siwezi kukuacha. Nitakupa peke yangu. Hata ukamwambia hata nifilisika, hata mwingine anakuambia hata nifutwe kazi. Hata nikiona ndio umefilisika una kitu, nina hapa mbele za Mungu, sitakuacha. Sasa ile watu wao katika mapenzi, mtu anaweza ongea chochote. Na ujue sasa ile unaongea hiyo maneno, already katika ulimwengu wa kiroho inarekodiwa. Anachukua receipt. Sawa sawa. Inaandikwa. Ndipo sasa nasema mtu anaprefer boyfriend wake wa kwanza ama wa pili. Inalingana pia na muda yenye walichukua kichumbiana. Mwingine amechukua miaka 2. Imagine umekaa na boyfriend ama girlfriend miaka 2. Mnakaa pamoja, mnachumbiana, mnafanya mapenzi. Huyu mtu hata kama mnawachana na yeye, mnaweza tuhusiana. Mnaweza hata nikupata, nikuwa na gari nikupata kwa barabara, nitakumaliza. Lakini sasa hilo nakaa, baada ya muda fulani unaweza kumtext. Unaendeleaje? Huyu ndio ulisema utamuua na gari, lakini bado roho yako imerudi, imesafiri iko na yeye. Mnaona, mnasikia pia. Kuna watu walikuwa wanafanya harusi. Msichana alipoona tu ex wake amekuja kwa harusi, wanamuuliza utakubali kuona wewe, namwambia mimi siko tayari. Anawachana na gauni anaenda. Why? Because moyo wake, unajua moyo mtu akikubali, si hisia zake zote, feelings na hisia kwake. Mama anaweza sema, wanaume sisi feelings zetu haziko concerned kama zao. Mama wasichana, msichana akiamua tu, msichana mwenye ako kamili, wajana wale wa kurukaruka, ule anaamwanga kukupenda, akisha kupea moyo wake na hisia, unakuwa ni wewe. Anaingia, mwingine anasemanga anaingia ndani na viatu yote na kila kitu ako ndani. Sasa ndio unaona break up ikikuja, hadi break ikikuja, wale wanakuwa anga affected sana ni wasichana. Kwa sababu alikuambia siri zake zote, alikuambia mkafanya agano, baadaye inakusumbua. So swali niliulizwa, akasema unapata huyu ameenda na huyu, akaenda na huyu mwingine, akatesi mrefu, mwingine mfupi, mweupe. Wanaume hata utesti wasichana wale wamesoma, wachasoma, weupe, wafupi, wanono, hao watu wote, hata kama una test, hiyo ni tamaa tu inakusumbua. Hakuna kitu kigeni hapo. Unaona wale wasichana wa mama wale wa heshima wenye watamaningi, hata kwa mvu sema nikipata huyu sitatafutako mwingine. Hata ukikuletea huyo ukae na yeye wiki mbili, utapata unaenda tena umekupata kwa mahindi ama kwa miwa na mwingine. Baka unajiuliza kweli nani alikuroga wewe? Mambo ina soul tie. So inabidi
sisi vile tuko hapa kama ujumbe vile pasa alisema. Ni vizuri shita si ati haitaisha. Inaisha lakini kwa sababu watu wengi unajua kitambo endee pia pasta umuelezee. Unajua inachukua courage. Kwa sababu inabidi ufunguke na mko na bibi yako hapo. Pia useme ulitembea aje. Hebu niambie tu funguka, uniambie ulitembea na wangapi. Unajua unaweza funguka umefika 50 hujamaliza na msijana anasema eh huyu bado na hesabu hajafika 100. Anasema basi mimi huyu hapana. Na mama naye akifunguka msijana naye afunguka mmeenda deliverance, anafunguka naye unafika hata 300. Ngine anasema hata sikumbuke wengine nilisema majina lakini nilipita na wao. Sasa unapata mtu anasema ah wacha tu nikufe na siri zangu. Lakini the moment the more una keep hizo secrets zenye uko nazo kwamba siwezi fungukia mtu yote, demo naumia. Ndoa nyingi zinaumia kwa sababu ya hiyo. Watu wengi wako pale huko kwa ndoa ndio, lakini akili haiko huko. Watu wengi ukiuliza kwa ndoa anakaa tu ndio wako na watoto amezaa na huyu mtu. Lakini akili yake haiko kwa iko tu kwa huyu jamaa yake mkuna mwenye alipenda sana. Hata akimuona akili inashtuka, damu inashtuka. Asante sana kwa sasa nika nikapata swali hapa ya kwamba labda Pastor Jennifer atakusaidia kwa hii. Kuna watu ambao wanapoingia labda katika tendo la ndoa anapopata yule mpenzi wake wa umilele ambao tunasema permanent, anapojamiana naye ana mawazo unasafiri unaenda labda kwa mtu mwingine ndio awe satisfied. Hii ni nini haswa inakuja inafanya mambo kama haya? Haswa sana kwa wanadada mawazo huwa yanatembea hapo kama hamuja kuwa in good terms. Ndio huwa inasumbua na kuambia chanzo cha hii maneno yote. Hata ukikumbuka wenye wanakaa, hata mchungaji amesema ya kwamba mwingine ako kwa ndoa lakini akili haiko hapo. Si kwamba akili haiko tu hapo. Ilikuja hapo ikiwa tu collective. Lakini kuna kitu fulani yenye huwa inakuja inakosea. Wakikosana kidogo inaleta hiyo mawazo tena kuwa diverted, yanaanza kuwaza nyuma. Haswa ni chanzo tu ni hii salt ndio huwa inaleta, yani huko hapa. Lakini wakati unafanya lile tendo unakumbuka ya kwamba kuna mwingine angefanya better than this one. Mimi naweza sema ni ya kwamba ni tamaa ya kutotosheka pia inachangia. Ukishaamua umeamua. Jiulize wakati, for example, wakati huwa unaenda kwa duka kununua nguo. Hiyo botiki haiuzangi tu shati moja yenye umechagua. Kuna shati nyingi sana zenye zinakuanga ziko hapo zinauzwa. Na wewe unachagua moja. Unataka kuniambia kila ukipiga pasi unapovaa na unakumbuka yenye ilibaki ya kalabudu? Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hivyo ni mchezo tu fulani ya tamaa ambayo watu wameingiamo pia na shetani anawaongoza. Lakini tunakemea hilo pepo kwa jina la Yesu. Na tunaomba ya kwamba unapoolewa na ukae katika ndoa, maanisha na mawazo yako yawe hapo. Maana hata ukitembeza mawazo paka wapi, kama unajua ya kwamba inatembea because of soul tie, kuja hapa uombewe na ili ukombolewe. Bure utavunja ndoa yako na hata uko kwenye unawaza. Wewe ni mawazo yametembea tu, yatakuharibia ndoa na huko kulishaja. Wewe wakati unawaza yule mume wewe alioa, ameshaendelea na mambo yake, ako kazini, wewe unamwaza ati kwa sababu umekosewa. Ninataka nikuambie ya kwamba ni vizuri ujifunze kusuluhisha maneno. Na kwa wale ambao wangali kwa uchumba, narudia hili, katika uchumba avoid tendo la ndoa. Hapo sasa. Avoid tendo la ndoa. Mtu anakuambia mimi nitajuaje wewe ati wewe hii gari inasonga, injini yako iko sawa, mitambo iko sawa, inafanya kazi. Lazima tu test tujue kwanza ndio tuingie kwa hapana. Sasa ujue ya kwamba wakati huko kwa testing ndio utajipata na soul tie. Na kitu kingine, hata kando na maneno ya kuongea kuweka mambo mengi ni na sijui paka nikufe, sijui paka nini, kuna kitu inaitwa gifts.
sijui kama utanunulia mchumba gari na umuache. Hata kama utamuacha na umuachie gari, unataka kuniambia hata akiolewa atakusahau? Hawezi, unakumbuka, unarudia gari yangu ba. Hata usipo mnyang'anya gari, yeye atakuwa anajiuliza, na kama uchumba tu na nikapewa gari, na ningeka. Huyu sasa ndio mtu. Unaona mambo kama sana. Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu Jennifer amegusia, mambo ya maswala ya mazungumzo, verbally. Nakwambia dunia, sijui mimi nakupenda mpaka nakupea mambo mengi sana. Unakula kiapo yenye hata haina. For sure. Ukiambia mtu ati wengine huwa wanaenda wanasema hata ukikufa afadhali mimi nizikwe. Twende wewe. Kweli kweli kweli. Nizikwe kwa sababu yako. Asanteni sana. Wacha tunarejea baada ya mapumziko kwa awamu ya tatu. Popote pale ulipo mtazamaji, ziji kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube, account name ni Number One TV.